Yo, wakurugenzi, my man. Hey, mkurugenzi minisodes, and this is an exciting one. Hey, hii mpaka nasikia pressure bana, niko na tension. But hivyo inapigwa vile inafaa. Now, 4 years ago nilipiga story hapa Deadly. Ni story ya, mnaweza kumbuka comic fulani ilikuwa inaitwa Jonte. Na mkanipiga mawe sana sababu nilipiga story nikaiwachia katikati. Mkasema hapana, hiyo ni unfair mkuru, unafaa unapiga hiyo story mpaka iishe. 4 years later nimekaa nikajiambia, you know what? Why not? Wacha niwapigie. In fact, I'll do you one better. Nitaipiga yote. Na hii story si 2 chapter moja, ziko kama 5 chapters za hii story. So as we progress pole nitakuwa ndaipiga yote mpaka mwisho. Lazima mfurahi. Ahadi ni deni. Ama namna gani watu wangu? Very nice. So niko tempted sana kuambia mrudi huko 4 years ago, muangalie hiyo story vile ilikuwa, ndio ni nini. Lakini najua wengine wenu mtaanza kuchoka. Sasa anataka tuende tutafute story alipiga before serikali hii iingie. Okay, ni sawa. Sababu ya nyinyi, wacheni nitafanya nini? Nitapiga ka recap. Yani vizuri, itakuwa very seamless. Yani hata utaelewa mahali ile ya kwanza iliishia na mahali mpya inaanzia. Itakuwa tu ni moja safi mpaka mwisho. Sasa wadau, very nice. Bila kupoteza wakati, wacha niingie katika hekaya ya leo. Now, wangwana, kuna kijiji pale inaitwa Salama. Salama ni zile tunaweza ita low income communities. Pale watu wanaishi si watu ati wanajiweza sana, wana survive tu kwa nguvu za Mola. Pale kwa ile kijiji ya Salama kuna kijana mmoja anaitwa Mike. Mike amezaliwa kwa familia ya watu wangapi? Wengine 2, baba yake na mama yake. Baba yake mlevi chakari, anajulikana hiyo area yote. Mama ndio anang'ang'ana tu na huyu mtoto hapa. Yeye lakini ni housewife, anategemea nani? Yule mzee. Sasa huyu mzee hii pombe yake ajua isaidii, sababu kuna vitu anafanya pale hazifurahishi. For example, akiwa na hiyo levi, mama naye anakula viboko mbaya sana. Anamnyorosha. In fact, one of those nights, baba Mike ametoka huko bar mazee, mida ya saa 7 usiku. Watu wamelala, kesho Mike anafaa ingie shule. Jamaa amekuja ameweka matumbo kwa makwapa na ni matumbo mbichi. Anakuja anagonga mlango pale kwa fujo, mama anaenda anafungua, anaambiwa sasa nataka uchemushe hiyo matumbo proper, uikarange vizuri tukule na kijana yangu Mike, my son. In fact, muamushe huyo, tungoje matumbo tukule. Mama anashindwa, huyu mtoto anafaa amke kesho aende shule. Tunamuamusha sababu ya matumbo saa 7 ya usiku. Why? Mzee anashindwa, who are you? Wewe ni nani? Matumbo ni yako? Umenunua na pesa yako? Ni matumbo zako tunapika? Na siku ingine pa kofi natembea hapo haraka fasta bana. Usijaribu kuni question, nikikwambia kitu unafanya nini? Unafanya. Mama akaona sasa nitauliwa sababu ya matumbo. Na steak je? Wacha niamshe kijana basi. Akaenda akaamsha kijana akamwambia, dada baba kwa area, wacha tutemchemshe matumbo tukule tulale. Of course kijana kwa ile commotion pia alikuwa amesikia anaamka. Mzee akaenda my son uko salama. Mama yako anataka kukutoa timing ya matumbo. Why? Wewe tukae hapa tungoje matumbo iive tukule. Au sio? Very nice. So wanatandika matumbo mida ya saa 9 asubuhi because now matumbo inaivaga ikitaka. Then kijana anarudi wapi? Usingizi. Sababu kumbuka kesho shule. Asubuhi inafika. Na kijana huaga na katabia akiamka before aende, anaenda anaambia baba, nimezidi, tutaonana jioni. Na anaishia. Si ameamka amejitayarisha anataka kwenda. Anaenda kunini baba. Baba. Nothing. Anashika baba, baba ni baridi. Akauliza mama yake, mam, kwani ni nini amukufunika baba? Akona baridi. Kidogo mama anakuja, huyu ni nini? Anashika pulse, nothing. Hapa, nothing. Mtu wetu kumbe alizima usiku na hivyo ndio alienda Sayuni. Wacha mama apige nduru hapo. Mzee nini? Ukweli wanakuja wanadhibitisha huyu mzee alienda. Hiyo siku wanagundua ile chang'aa ilikuwa imepikwa jana. Mbaya. Illicit. Ilikuwa noma. Wameweka ethanol wakajaza kabisa. Watu 10 gone wameenda. Wengine wengi macho gone. Vipofu. Wale hawakuenda kwa baba sasa hawaoni kitu. Na hivyo ndio Mike alipoteza baba yake at the tender age of 10. Wangwana, mama Mike amebaki hapo sasa ni mjane.
mimba kubwa. Huyu ni mimba karibu miezi sasa 8 9 ikielekea. Amewachwa na mtoto mdogo hapo Mike ambaye anasoma na yeye hana kazi. Breadwinner ndio huyo, ameenda na chang'aa. Sasa ndio shida inataka kuwatandika hiyo town proper. Nakwambia kama kuna milango ziligongwa hiyo town, huyo mama aligonga milango za kukopa tu. Nisaidie, niokolee, nitumie, nirushie. Kibao. Alipambana mazee, maisha imewatandika deadly. Huyu kijana Mike mazee ako 10 years, so anaelewa, anaona vitu hapa haziko sawa. Na anaona vile huyu mazee ana struggle. Hata iku take long after mzae ameenda, ule mtoto akazaliwa. Mtoto amejifungua pale ni kijana anaitwa Brian, a bouncing baby boy. Kijana yani ako tu sawa. Yani amezaliwa tu akiwa vizuri, ajui amezaliwa kwa familia ya aina gani. Shida inaenda kumtandika hapa na habari. Now, Mike kuona bana mama yake anakula ngori hii town, akajiambia you know what? Lazima hata mimi nichukue jukumu, nitoe mama yangu kwa ngori. Hata mimi ni mwanaume bana, despite the fact that I am young, nitaingia town kama wanaume wengine nisaidie, sababu huyu mama akiendelea hivi, hata huyu tutampoteza. So Mike akaamua you know what? Sababu mimi sina CV naweza enda niweke kwa ofisi niandikwe kazi. No, nitatafuta mbinu ya kupata namna hapa. Kama ulikuwa na duka hiyo area, wewe ni shopkeeper, mama mboga, mtu wa kupika chapati, likipata. Mike alikuwa anapita nazo haraka sana. Yani alikuwa akiingia pale apata shopkeeper amezuba chua maziwa imeshaingizwa ndani ya boxer. Kidogo kidogo anapata mtu anakaanga chapati, akiinama hivi kuchota mafuta. Hiyo ya pan imeenda. Anaenda akirusha hivi akijagol kwa barabara ipoe. Bas, watu walitii hiyo town. So as kijana anapiga hii shughuli, kuna neighbor kasichana karembo sana kadogo age yake 10 years pia anaitwa nani? Anaitwa Tiwi. Tiwi akadiscover ngoja fast. Mike anahadharisha watu. Na huyu kijana vile anakoga mzuri hapana, lazima kuna reason kwa nini ameresort to hii. So akakama akajiambia unajua nini? Life inatandika hawa watu. Tangu mzee aende, hawa watu lazima wanakapitia. So Tiwi anaenda mtaa, anachukua ile shopping kwa keja nini anaiweka vizuri kwa karatasi, na tekengori anakimbizia nani? Mama ya Mike. Anaenda na mdanganya, mami hata amesema niwapatia kaka shopping angalau wasukume, sababu wanaelewa mambo haiko sawa sana hapa. Na mama Mike anashukuru sana, anaambia Tiwi, ambia mama abarikiwe, mumetutoa kwa ngori. Now, as Tiwi anatoka kupatiana shopping pale, si wanakutana na mzee mzima Mike. Na Tiwi anamwambia, mtu yangu nimeona hiyo shughuli umekuwa ukifanya. Nilikuwa tunataka kukuambia 2 heads are better than 1. Uko na namba yangu nicheze. Sasa utaumia hii town na niko hapa. We nipatie namba niingie kiwanja kama wewe. Mike uko Katambe. Katambe kwani iko nini? So now, Tiwi sababu ni kasichana, wasichana huaga huwezi ona kama ni mtu anaweza kufanya madhara. Huyu sasa ndio atakuwa front. Anaenda pale kwa shopkeeper, anamkeep busy akimuuliza maswali za upuzi. Hiyo sabuni ya kipanga ina expire lini? Unajua maswali hazisaidii. Kumbe huku nyuma Mike ako, hii kitu ni operation fagia, anaziweka kuweka. Then akidiscover Mike ameweka ya kutosha, anatoka anaenda na Mike pia anatoka mbio. Shopkeeper by the time anadiscover ameibiwa, watoto walienda kitambo. So hiyo ndio shughuli wakaanza kufanya wakiwa wawili. Kidogo kidogo ikakuwa hapana, tukifanya hivi huku mtaa ni noma, si tutashikwa. Wacha tuanze kuingia mitaa za kipunk. Mahali watu wanajiweza nini. Huku kwa hizi maeria za mababi mko na mpaka tule tu minimarts, nika supermarket kako na vitu nyingi, mnaingia ndani, mna shop nini. Same. Msichana anaenda pale anazubaisha huyo mwenye ako pale. Kijana ni kuseti. Chap, wanachangamka wanaenda. Kidogo kidogo wanakutana na walevi, wametoka ulevi, wanastaga kwa barabara. Mfuko kwani iko nini? Mlevi ajielewi. Before long, hawa watoto wadogo walikuwa wamekusanya enough money ya kuset up biashara. So wakaamua sasa hii pesa tumejaza vizuri ya kutosha, wacha tuende tupatie mami afungue biashara. Na sisi tufanye nini? Tuondokee hii kitu, sababu hii hata sisi ni watoto wazuri. Hii tunafanya tu sababu you know what, the end justifies the means. Mama hata umia na tuko hapa. Na ilikuwa time poa sana ya kuacha hii kitu, sababu mama ya Mike alikuwa shaanza kususpect. Hii kijana ni kama mambo yake si fiti. Juu all of a sudden tunakula vizuri. Kutoka wapi? Mtoto wa 10 years anatulisha. No, haiwezi kuwa ni kazi anafanya. Huyu ni mtu akona nguvu ya kuchimba mtaro huyu. Ndio alipwe. Hapana, hii ni wizi.
So alikuwa mpaka amemuita kando akamwambia Mike, nashuku unaiba wewe na uachane na hiyo kitu because this is bad. Mike akamwambia mimi siko hapo. Sibai nao washakusanya pesa ya biashara, wamepatia mama. Mama ameenda amefanya nini? Amefungua biashara. Na wale wasichana Mike na Tiwi wameachana na hii shughuli. Na wameendelea na shule vizuri. Hakuna pressure, yani life is good. Now, two things happen. Biashara ikiendelea vizuri, mama Mike anadiscover ule Brian ule anajikuna macho sana, kuna problem. Hii macho ya mtoto ni nini? So akaamua one of those days, wacha nikimbize huyu mtoto hospitali, aende angaliwe macho, shida iko wapi, sababu ile reta anajikuna nayo atangoa jicho huyu. So mama anaamua hiyo siku, wacha nifunge mapema, nikimbie hospitali, nipeleke kijana angaliwe, basi tujue story iko wapi, sababu inamsumbua sana. So mama Mike anafunga kibanda, anakimbia hospitali. Kabrayo kanaangaliwa na daktari anadhibitisha, anawaambia mama, huyu macho yake iko sawa, kuna ka infection kanamtandika na nikabaya. Haka tusipodeal nako, hii macho itaenda. In fact, zote atakuwa blind. So fanya aje? Enda tafuta shilingi 15,000. Ukuje tuanze treatment vizuri nini to save hii macho, because the more tunaendelea kukawia, the more inakuwa worse, the more atapoteza macho. So mama akasema ni sawa, haina mambo. 15,000 is a lot, lakini at least kuna biashara naweza piga hapa, nikiokota tunalipa mdogo mpaka kijana akue sawa. So si akatoka hospitali akaenda wapi? Kwa biza, afungue tena ndio aendelee na kazi, because now she needs money. Anafika kwa biashara, anapata kanjo walishawasili. Ile kibanda yake ya kuuza vitu iko chini. Ni pieces ziko kwa ground. Stock ambayo ilikuwa ndani, gone. Si mnajua stock huenda. Ama hamukuona polisi wakipanda na laptops kwa Land Rovers? Hamukuona? Kama laptop ya mtu inaenda, ni sukuma wiki na nyanya itabaki. Hii kitu haijaanza leo. No, it has been here with us. So ile stock yote gone. Kibanda chini. Sasa huyu mama mazee anataka kuanzia wapi? Mtoto ndio huyo anahitaji pesa, ni mgonjwa, ile source of income gone. Mara hiyo wakati analia hapo kwa ground, Sitiwi na kijana yake Mike wanatoka shule. Wanakuja wanapata mazee kwa floor hapo. Amelia, macho imefura dead. Wanashindwa ni nini, mbona kibanda iko chini? Mazee akamwambia, mazee kanjo amenifanya mbaya. Wameenda na kila kitu. Hivi vile mnaniona nimetoka hospitali, huyu brother yako Brian macho inaenda. So nilikuwa nafanya raise 15,000 ya kurudisha mtoto, kutibu mtoto, na mahali nilikuwa nitoa hiyo 15,000 gone, imeenda. Wale watoi wakasikia vizijo. Umadhe sasa amerudi kwa ngori tena, na tulikuwa tushampanga vizuri, sasa hii ni mambo gani jo? So wakajiita meeting tena, TV na nani na Mike. Wakajiambia hapana mazee, hatuwezi kubali umtoi macho ipotee. Mtoto mdogo wa mwaka moja mazee akue blind aje? Haiwezi. Ile mradi yetu, si itabidi turudi. So wanajiita meeting pale, wanajiambia sasa tuingie huko jiji kuu na tutahitaji an extra pair of hands. Tuongee na nani? Kuna kijana anaitwa Dero. Dero ni wale vijana tu, yani uhitaji introduction. Ukimuangalia tu hivi ni mwizi, huyu ni jangili huyu. Huyu hata bila kuambiwa huyu. Wewe hata usinisalimie, wachana na mimi. Mwizi. But ni mtu amejikakamua, so wakaona huyu tukiwa na yeye kwa team, mambo itakuwa sawa. Good. So form ni gani? Sasa form ni tunatoka hapa mtaa, tunaenda jiji, capital city. Unajua tumekuwa tukiibia watu kwa estate ndani. Hapana, estate haina pesa. Tuende capital huko. Tunachapia watu hapo. Unajua kazi inaisha. Unapiga robari 2 unatoka na pesa mzuri. Hii huku ndani bana unapiga robari 200 ndio uende nyumbani na 20 bob haiwezi. Wacha tufanye nini? Tuingie jiji. So plan ni mimi, Mike na huyu Dero tutakuwa tunapiga hiyo snatching, tunaenda tukirushiana. Wewe ukinikimbiza na rushia ule, sasa unashindwa nikimbize huyu nikimbize, yani unachanganyikiwa. Then wewe Tiwi, sababu wewe ndio baby girl, ukiona tu tumeokota, tukirushiana tu hivi tukianza kutoka mbio, huyo mwenye tumeokota akianza kutukimbiza, ruka mbele yake. Akikugonga mwanguke, unajua ataona wewe ni baby girl umeanguka chini, itakuwa ni ataachana na sisi. Aanze kukushughulikia wewe. Sio plan iko sawa? Beautiful. Twende jiji. So majamaa wanaingia jiji. Sasa ni Mike, Tiwi the girl, na sasa new signing nani? Dero.
So wanaingia wanapanga strategy vizuri, wanaona kajama fulani hapo kamepiga official yake safi, anakaa ni jamaa anauzaga insurance. Wanajua huyu ako sawa, huyu hawezi kosa tu shilingi. Na ako na kasimu kafiti sana anaongea nako. Washakapigia bei haraka faster. Huyu hiyo simu ndio tunataka. So wanajipanga poa nini, wakati jamaa anakuja tu pole. Dero ndio huyo na Mikey anaenda anapiga snatching, shwap, anarushia nani? Derek. Wanatoka teke. Huyu jamaa akijaribu kukimbia, TV anaruka mbele yake, wap, anamgonga TV chini, anaanza nduru. Yo, umenifanya mbaya. Ona vena kava yangu imefunguka. Hiyo ni spleen imedislocate. Itabidi unilipe mtu yangu. Hapa sitoki. Sasa unajua sasa hapa umechanganyikiwa, unashindwa nikimbize simu ama ni deal na huyu. Sababu huyu ni noma na ashaanza kupiga nduru. Wacha nimalizane na huyu, simu tutanunua ingine. Msichana analia hapo, huyu jamaa anataka kupunguza ngori, inabidi aingie mpaka kwa mfuko, ampige za macho ndio anyamaze. See what I did there? Ampige za macho. Na watu wanatafuta pesa ya nini? Ya macho. Nipigeni makofi guys, hiyo ni dead. Now, so wakapiga hiyo, ikaenda vizuri kabisa. Huyu mtu atakaachana na simu nini, ameacha amepatia mrembo za macho hapo, mrembo ameamka, ametembea ameenda. Si wameenda wamekutana huko kwa kona, wako na kasimu sasa, kadem kamepigwa za macho hapo haraka, wanasikia fiti. Twende nyumbani. Tunaenda kwenu. Tunapiga ingine. Kwa nini? Tunapiga ingine. Okay, sawa. So wakarestrategize nini, wakasema sawa, tutatafuta street ingine tofauti, twende tufanye nini? Tunyoroshe. So wameenda wamejipanga fiti, wameingia street ingine, wakaamua okay, I think iko sawa. Wakamulika nani? Mother. Kuna mother pale. Kwanza wamama ni waraisi. Unamwaga kibeti hivi hata anashindwa, nipige nduru, nikimbie, nilie, nifanye nini? Sasa hiyo mumeenda. So wakaona madhe ametulia pale ana mambo, wakajua hapa ndio tunaingia. Wakaenda wakamkuta vizuri. Kidogo Mike, vuta handbag, rushia Dero toka teke. Mama huyu kumbe ni mtu wa Dandora, anajua hiyo imeenda, hiyo siwachi. Akaanza kuikimbiza. Hata alipiga step 3. Tiwi mbele yake. Chini. Akaanza tena. Hiyo ni left atrium umeipeleka right. Niko mbaya guys. Hapa mazee itabidi munipeleke hospitali na munikanje. Niko vizi. Mama mazee akiwa hapo, ngoja kidogo. Sababu ameangusha msichana wenyewe, si ameachana na kibeti. Kibeti imeenda. Anajaribu kubembeleza msichana. Kaumati kalikuwa kako hapa kanaanza kuform polepole, sababu wanasikia msichana anapiga nduru hapa chini. Wakakuja ile kuangalia kwani wakiibia mama walifanya msichana vibaya. Wakifika hapo wanasemaga yenyewe timing ya shetani maridadi. Among the people wenye wamekuja hapo kuangalia guy, kwani ni nini imefanyika, ni ule jamaa tumetoka kuibia simu moments ago. Mnamkumbuka? Anaangalia chini anaona, ngoja first, mbona huyu msichana anakaa familia? Madam, umeibiwa kitu wakakimbia, alafu huyu akaruka mbele yako ukamgonga na hawa wako pamoja. Huyu ni mwizi, huyu msijaribu kuachilia. Huyu ni mwizi, ako na hawa watu wawili. Hata mimi wamenifanya hivyo, simu yangu imeenda, huyu akaruka mbele yangu, nikamgonga, nikaachana na simu nimbembeleze. Kumbe ni tactic wanatumia. Sasa tunataka tubembeleze huyu msichana vizuri, tumshawishi, atatuonyesha mahali hao watu wengine wawili wako. Kidogo mazee dema shaanza kuona hapa kinaenda kuniramba. Wale vijana si wametoka mbio na kibeti huko. Mike ana discover ni noma. Ile crowd pale haikai ni kama wanabembeleza msichana, wanakaa ni kama wanataka kummaliza. So wanaambia Derek mazee simama kidogo, kuna ngori nini? Wale mazee wanataka kufanya mdemo wetu mbaya. Derek anamwambia ina mambo, sasa sisi tuende tu, atatupata mbele. Siwezi muacha, huyu ni ride or die bana. Huyu dema amekufaga na mimi sana. Siwezi muachilia at a time of need. Itabidi mimi nirudi. Derek akamwambia ni bangi umevuta mtu yangu. Kaunta kurudi. Mimi huko sirudi. Jamaa akaamua you know what, kama mbaya. Akarudi. Akaenda pale, akajifanya yani hata yeye ni mpita njia. Akafika hapo kwa crowd akaambia hapana. Huyu si mbaya. Huyu wale wabaya wameenda hivi, wakaenda sijui ni makona gani wamepiga, lakini huyu hapana, huyu msijaribu. Ule mzae ule akamuona, si wewe ndio ulipita na simu yangu wewe, hata huyu weka chini. Mike akaona haya, si hapa ndio nimechoma blanda. Hii kitu
ni kutoka mbio sasa town, sababu mambo imeharibika. So kwa hiyo confusion ya mwizi wa pili amejileta, ndio huyu ameanza kukimbia. Ule mzae mwenye alikuwa amenotice Tiwi, unajua amemshikilia mkono asijaribu kuenda, ndio huyu sasa Mike ameanza kukimbizwa huku. Tiwi akaona huyu mzae ni kama amezubaa kidogo pale, akampiga bite. Mzae akaachilia Tiwi naye akapiga left right, akaenda deadly. So wamepiga split moja hatari, lakini sababu ule ndio mwizi, huyo ndume ndio tunataka, jeshi mzima ikaendea nani? Ikaendea Mike. Pale town na kukosangi watu wa wanaga form, wamekaa tu. Kuna mtu ako kwa stand ya kushainisha kiatu, ana mradi ako tu hapo anashainisha tu kiatu ya customer. Kidogo kidogo anaona umati inafuata mtu, anashindwa wanashindwa tu kushika huyu. Sasa kwani nitasaidia watu hii town mpaka lini? Anaamka Mike, akikaribia tu hivi anakutana na flying kick ya kifua chini. Majamaa wanakama wanafika. Ulikuwa unadhani hatutakupata wewe? Kidogo kidogo kwanza anapigwa orientation. Yaani ile tu kujuana, unajua? Hii ni ile ni kujuana tu kabla hata tujaingia kwa agenda ya mkutano. Wanampanguza hapo vizuri nini. Then wanaulizana wameumiza watu town sana. Hawa ni hatari, wamefanya watu mbaya. Kwa hivyo mnaonaje? Tunamaliza huyu. Wacha Mariamu ikikuja isianze sijui tunakimbia hospitali, then tuende station, then tuende wapi. Hiyo mafuta serikali haina. Wacha wapige tu lap ya mortuary straight. Because that is where he belongs. So wakampanguza one last time, ile unajua ile unapanguzwa you're barely conscious, then wakaambiana okay sawa, sasa tumempanguza ya kutosha, finisher, mnaweza pata kitu ya kumumaliza. Mawe iko wapi? Leta mawe. Town mawe ya T9 inapatikana. Unashindwa hii mawe ilikuwa inafanya nini town? But imepatikana. Sasa hii mawe inataka inuliwe, iwekelewe kwa kichwa. Mambo ya Mike iishia hapo. So mwenye T9 amekuja vizuri, ameonyeshwa amekamata position, ameweka Mike hapa katikati ya miguu. Sasa ameinua ile T9, anataka kuileta vizuri perpendicularly mpaka kwa kichwa. Akiwa tu ameinua hivyo, nduru inatoka nyuma yake. Anatana naangalia, nashindwa nani huyo anapiga hiyo nduru hivyo? Tunataka tumalize hii assignment hapa turudi kazi. Madam anakam anatokelezea hapa mbele. Anashika jamaa wa T9 anamwambia pana, usijaribu kuwekelea hiyo mawe kwa kijana. Huyu kijana namjua. Now, kule nyumbani Salama, kuna mama ambaye waga ana come through sana for mama Mike. Huyu mama anaitwa Mildred. In fact hata wakati baba yao walikufa, wale watu wa few walimsaidia na mchango hapa na pale. Ilikuwa huyu madam anaitwa Mildred. Ni mtu yani ameshikilia mama Mike deadly. What a coincidence. Wakati Mike anaenda kumalizwa town huko CBD, Mildred alikuwa karibu na akadhibitisha, oh my god, huyu kijana namjua, tunaishi na yeye wapi? Salama. Akakuja mazee akashikilia mjamaa akambega akamwambia usijaribu. Huyu mtoto najua zile shida anapitia na sikupenda kwake anafanya hii kazi. Please, nawaomba niwachieni huyu mtoto. Usually hizo ni please azisikizangu town. Ukipata justice in progress ukuje kutetea hapo, unajua hata wewe unaekagwa hapo. But for some reason walimsikiza tu. Wakasema umetutoa nyama kwa mdomo, lakini kama una insist ni mtu unajuana na yeye, chukua kijana wako enda. But wewe jua tukimuona tena kwisha. So Mildred akachukua kijana na wakalimp pole akamtoa kwa ngori. Hivyo ndio Mike aliponea mazee. Mob justice akiwa kijana mdogo. So Mike of course akaingizwa pale nyumbani, hospitali ya haraka akafungwa, amekula majeraha proper. Na sasa akaachiliwa aende wapi? Nyumbani kurest. Pale nyumbani sasa si mama anaona mtoto wake vile amefanywa na wananchi, ako mbaya. Huyu mwingine hapa macho ndio hiyo imesumbua deadly. In fact at this point ni kama zishaanza kwenda. Sasa akajiuliza, kazi yangu kama mzazi ni nini? Kama nimeshindwa na watoto wangu wawili mpaka inafika mahali huyu ako hali mahututi, huyu mwingine macho inaenda na niko hapa, kazi yangu ni what? Hapa sioni kama niko na kazi mimi, wacha tu mimi niende, sababu clearly hii imenishinda. Mama Mike anaenda anachukua chupa ya poison, anaikoroga vizuri na anaipiga flash. Pap, anaweka chupa chini na anangojea sumu ifanye kazi yake. Before long mazee reactions inaanza, anatapika huko mazee kila kitu.
then poop, anazima. By the time anafungua macho tena ako hospitali. Turns out wakati alizima pale, Mike ni kama alisikia kama kona madhe yako mbaya, akapiga nduru huko. Wasee wakakam, wakapata madhe yako alimaututi, wakamuokota teketeke, wakamkimbiza wapi? Mpaka hospitali. Unaona kuna neighborliness iko kwa hii Salama Estate, madhe iko tu sawa. So wakamkimbiza hospitali nini luckily pale hosi wakaweza kuflash system, wakapump hiyo nini yote nje. Sasa amewachwa pale recovery, lakini amelala kwa hospitali, kwa hospital bed, amepigwa pingu kwa hiyo kitanda. Why? Sababu unajua vizuri ukijaribu kuji-unalive uwaga ni makosa, na serikali waga inachukua hatia. Inakuchukulia hatia. So mazee amekaa hapo, amepigwa hiyo pingu. Mike akakaa, mazee wakakuwa na a very good mother and son moment. Mike akakuwa anaelewa kwa nini madhe ufanye kitu kama hicho. Unataka kwenda utuache na nani? Madhe akamexplainia, akamwambia, man, kazi yangu ni nini hapa Mike? Hebu wewe niambie. Wewe unaona ni nini nawasaidia nayo hapa? Juu kila time ni ngori juu ya ngori, ngori juu ya ngori. Hii hakuna haja ya kuishi place kai. Hapana, Mike akamwambia hata mimi nilijaribu kupiga shortcut kwa maisha. Unaona mali nimeenda hapa. Wacha tufanyaje? Tukubali tu fate yetu na tuingie tu hustle tu kama kila mtu mwingine, tu try kujitoa kwa ngori. It is not too late, tunaweza jitoa bado. Madhe akafilia yenyewe mazo mtu yeye amepiga point, wacha tupambane. So akatulia, at least akaanza kufeel fiti. Cops wakakam, wakadai lazima bana tukulambe kitu. Wewe unajua unafaa kuwa mali ya serikali. So ulikuwa unataka kujitoa nini? We lazima tulambe kidogo ndio tuende. But after some time wakadiscover hakuna kitu ya kulamba hapa. Watu ni maskini hawana zero, nothing. Makarawa kama, you know what? It's okay. Wacha tuachane nayo. Wacha turudi tufanye kazi. So watu walirudi. After some time Mike akasikia a bit better na wakaamua kupiga biashara. Biashara ni gani? Ni ya kuhawk njugu kwa streets. Ule raidodai ule TV anacheki mambo Mike anafanya. But sasa mambo ni noma. Unajua wakati Mike alishikwa na hii ngori ya kuchapwa nini, mama TV alikama kadiscover kumbe huyu kijana anakuaga jangili. Akaambia TV, nisijaribu kukuona na huyu kijana hata. Nikikuona na yeye itakuwa mbaya. Hii time mama ametoka hospitali, unajua ni ile kujaribu kuomba hapa na pale nini yaone kama anaweza anza maisha vizuri. Alikutana na mama TV. Mama TV akampatia mpaka tuganji kidogo, akamwambia inakupatia na usiniambie asanti. Mimi asanti yangu unajua ni nini? Niwaambie tu kijana yako achane na msichana wangu. Kabisa. Yeah, we are done. Shika hii, enda jisaidia. Hii familia yetu na familia yenu tumemalizana hivyo. Tuachanie hapa. So mama Mike ako hapo anajua, sasa exhaust kila mtu, ningekopa huku, sasa hii biashara ya njugu it has to work. So Mike ameingia kwa street. TV ameona mazee kijana kwa street pale anauza njugu. Mama yake amemkazia mambo ya Mike, lakini hapana, TV amejiambia siwezi acha huyu kijana umie solo. Hata yeye akakam, akaingia kwa hiyo squad. So anapigaga lap na yeye after chuo wakihawk njugu kwa mtaa. Mnapiga raundi. By the time mnaenda mtaa usiku saa 1 mmebeat deadly. Ule Dero mwenye walikuwa watatu. Dero pia akaona kuna hii form ya njugu, pia akajiingiza tu, lakini shingo upande. Sababu hii kitu ya njugu haiwezi, ni kazi nyingine ya upuzi deadly, unachoka. So Dero akapiga hapo once, akaambia uongo. Hii kazi nayo haiwezi. Tutashindaga hivi. Tunapiga mazema kilomita karibu kiinde daily, alafu tunaenda home na peanuts. Literally. Hapana. Wacha. We are not, me I'm not doing. Kama nyinyi mnaendelea nayo, endelea nayo. Sasa TV anamuuliza, okay, sawa, unataka huyu kijana afanye nini? So unaona mambo ya crime ilikataa, na hata yeye mwenyewe amesema crime arudi. Unataka afanye nini? Anafaa survive aje huyu kijana? Dero anamwambia in fact hiyo kitu ya crime ni upumbavu yake. Angekuwa kwa hiyo situation alikuwa kama si kierere. Sasa alikuwa anarudi huko kufanya nini? Na anaona mob ishajikusanya huko. Unaenda huko kufanya nini? TV anamwambia alikuwa anarudi kuniokoa. So wewe ulikuwa unataka ni dead. Hivyo ndio ulikuwa unataka. Derek anamwambia hakuna vile ungededi, we ni dem. Wewe ushaiona wapi dem anapigwa mob justice? Dem unalialia hapo machozi 2-3, una blink mara 4 unaachiliwa. Sasa huyu na kierere yake anarudi huko. Wewe ushaona ndume akiachiliwa wewe? Hii ni upuzi. Hiyo yake ni ya kujitakia hiyo. Hiyo haiwezi laumu mtu. In fact njugu yenu haiwezi. Chukueni. Mimi nimeenda nyi pambaneni. Na mniombe sana ni make it by the way, sababu nikimake it ndawaandika. Juu hii direction mnachukua, sioni mkimake it kwa hii life. Yeah, I'm out. Adios muchachos. Peace.
Na hivyo ndio Derek alijiondoa kwa hiyo biashara after kupiga takriban siku moja. But Mungu ni mwema. Kijana Mike alipambana na njugu zake, believe it or not. Alipiga, akasoma, akamaliza mpaka high school na akaamua, you know what? Wacha niingie biashara. Sababu hii kitu ya biashara inakaa naiweza, wacha nipige hiyo. So fast forward to 14 years later. Sasa mzee mzima Mike ako miaka 24. Tiwi 24. Mike amefungua maskani yake safi, anauzaga nini? Mtumba. Anauzaga manguo zake maluku za kukam. Hatari. Ni mdeadly, ako na talent boy. Brother yake Brian ule, unfortunately walijaribu matibabu, ile pesa kidogo walikuwa wanapata wanamkimbiza hospitali hapa na pale, but haikusaidia. Eventually macho zilipotea. Sasa Brian ni kijana ako form 2, miaka 15, school for the blind, haoni. But kama kuna talent kijana ako nayo, huyu jamaa ako ni msanii, musician. Huyu anapigaga mamistari wakati yuko Daro, anakuaga kwa hii kibanda ya huyu brother yake ya Mtumba. Anapiga mamistari pale, zinamunyaka aje, zinamunice mbasa. In fact, rumor has it, akiwa kwa hiyo kibanda ya brother yake ya nguo, aliandikaga ile ngoma ya luku ni moto, luku ni safi. Lakini juu ya kukosa pesa ya studio, calligrapher kamuai. Hiyo ndio rumor siko kwa street. Sisemi ni ukweli, but that is the rumor out there. Unajua ni vitu amesema yeye mwenyewe. Sasa unaona tutamuamini tu ama ni mdeadly. Ikifika ni mambo ya usanii nini, he's very good. So ako hapo anasaidia brother yake na mambo ya mtumba hapa, kuitaita makastoma nini, anawaita na malines pia, ako na mamistari. Na yeye Brayo hapa ameiva kufunga biashara. Si Brayo, Mike brother yake. Unapiga shughuli yake safi. Now, sijui kama mshaijua, wakati hauna sense moja, all the other senses zinakuwaga heightened. So now Brian hana macho kabisa, haoni kabisa. Hata akiwa kwa hii kibanda akikwambia cheki hii luku vile ni moto, haoni. Ni wewe tu ndio unaiona, lakini all the other senses very heightened. Akiwa tu kwa hiyo kibanda akasikia, ngoja. Nasikia kolon moja safi inakam, ikiandamwa na jasho mbili. Hao ni kina nani hao? Kuna watu wanatutembelea. I can feel it, I can smell it. Hakuwa amekosea. Kulikuwa na mafioso anajulikana hiyo area. Amekuja hapa kukuwa na conversation na nani? Mwenye kibanda ambaye ni Mike. Believe it or not, turns out mafioso ni ule Dero. Nakumbuka ule kijana walikuwa wanaibaga naye wakiwa watoto. Kumbukeni sahi it's 14 years later. Sahi pia Dero ako kama miaka 24 hapo. But ni kingpin tu fulani hiyo area jo. Anapigaga shughuli za umafia. So actually ndio kolon, alafu hizi jasho mbili ni maweida wake. Anatembeaga na maweida. Okay, so wacha nikushokile huyu jamaa yeye ufanye. Si unajua typical mafia business. Kwa hii soko mnamlipaga tax. Wanaitaga security. Kila Friday wanakujiaga pesa kwa hizo maduka. Now, by this time hii kibanda ya jamaa wetu Michael inafanya sawa. Iko fiti. How do we know that? Sababu huyu Michael anatumia proceeds za hii kibanda kulipia ule msichana Tiwi. Mnakumbuka Tiwi? Anamlipia nayo school fees ya journalism school. Wewe kama kibanda yako iko na uwezo ya kulipia mtu school fees kwa school of journalism, hiyo ni kibanda inafanya vizuri. Sasa hiyo ndio reason huyu gaidi ambaye anaitwa Derek amekuja. Anataka waongee kwa kinaga ubaga na huyu Brian, na Michael. Sababu kuna mambo haifurahishi wananchi. Na akamwambia, cheki Mike. Unajua bana, mimi kama Dero mimi ni mtu wako wa zamani jo. Na unajua sijawahi kutax. Nishawahi kutax hata siku hata moja. Bas. Lakini unaona mazee wase wako around wewe wanaona vile unasukuma hustle. Na wanaona wewe ni mtu mazee hustle iko sawa, au struggle uko fiti. But wamediscover nikichukuaga matax kwao, sichukuangi tax kwako. Na wanafeel kitu ni unfair. Na hata mimi nimekaa chini nikajiuliza, kwa nini sichukui kwako? Na sasa umefika mahali unajiweza? Si unaona hiyo bad? Hiyo bad. So nimekamtu hapa na proposal kangu kazuri, nataka tu kukuinform ya kwamba kila Friday
ndakuaga na kujia Thao hapa. Brian akamwambia, Thao chukua kwa anti yako Burukenge wewe. Kama unafikiria brother yangu ni mraisi atakuaga na kupatia Thao hapa kwa hii kibanda, think again. Huyu sasa ni Brian mwenye haoni but akona mdomo kuruka. Derek akauliza Michael, utakubali brother yako aniongeleshe hivi? Unataka uongeleshwe aje? Mike, mbona umse anakubeba ndogo? Hakuna pesa tunakupea. Enda mahali utaenda ati tax. Tax ni anti yako. Hakuna pesa unaokota kutoka hapa. Na buda, kama unataka, si viding zitembe. Kama unadai, ako isa ako hapa. Buda, kama unadai viding, niambie. Juu mimi sikubembelezi wewe, ndakufanya mbaya mtu yangu. Don't play here. Usinijaribu, jaribu watu wengine huko, sio mimi. Banze Derek anaambia nani jo, hii dogi yako unaweza item kidogo jo. Juu nikiamua kuharibika hapa itakuwa mbaya. Hakuna haja ya kipofu wa kuekiwete. Hakuna haja. Yeah, so hiyo tu ndio agenda nimekam nayo leo. Nataka tu ni kuinform ya kwamba Friday without fail hawa mawaida wangu wawili watakuwa wanakama hapa. Na wewe you will be a good boy, utaingia pale chini mahali unawekaga ganji yako, unawachunia ganji, unawapatia. Na nikikuitisha Thao 10 ndakuwa nikikierere. Mimi nataka tu Thao 1 kila Friday. Is that too much to ask? It's too much to ask. Sijui mbona brother yangu akwambii. Wallahi, chukua hata shilingi kwa hii kibanda ya bronjes. Ndajua wewe ni ndume. Hakuna hata bob tunakupatia hapa. Mazee, Mike yako hapa anaambia bro wake nani tulia. Unajua sasa ni mama fioso. Tulia, wacha tu nibonge. Tunatulia nini? Hii kazi tunapigaga nao. Wanachukua Thao ya wakuende huko. Wakuende sana. Hakuna pesa anachukua kutoka hapa. Na mimi nimesema mimi niko tayari buda. Weka huko tayari, mimi niko tayari. Wacha katambe. Upigwe na kijana mdogo. Mtu muoga anakuambia nini? Ama anadhani sijui? Muoga huyu wakati mlikuwa mboka si alihepa huyu. Wakati wewe na Tiwi mlikuwa mnaumizwa huko mob justice sikilihepa hiki kigasia hiki. Unakuja kututishia hapa muoga wewe. Derek anashindwa muoga. Hata kaingia kwa mfuko akatoa stack ya manoti. Muoga anaweza kuwa na ganji kama hii. Surely. Mimi mtu nimekafunga deadly mazee yani. In fact, najua hujawahi feel vile ganji na filigi. Acha nimekitrain on you kidogo. Usikie vile ganji juu hata uwezi ziona. Sasa usikie tu vile. Mi ganji bana niko nayo na usiniite muoga. Usiniite muoga mtu yangu. Fun fact. Huyu brother yako huyu Mike ndio aliniingiza kwa ujangili. Mike hujamsho? Huyu ndio aliniingiza kwa ujangili. Okay, alikuingiza. Mimi ndio nakutoa ghasia Burukenge. Nijaribu wallahi tuone kama unapata pesa hapa. Alikuingiza mimi ndio nakutoa. Hujawahi tandikwa na kijana wa form 2 wewe. Hautapenda. Mimi ni mbaya bro. Mimi ni mbaya. Hakuna ganji yako. Wewe. Kidogo ule Tiwi ametokea. Ameona kuna ka standoff hapa hivi kwa nini kidogo amekuja teke. Gentlemen, nini? Yaani mali wanaume wako lazima tu vitu ziharibike. Bro yako ambia hapana, huu jangili anakuja hapa kuwa ras bro wangu bana, na vile bro wangu amestruggle na hii kibanda, hapana haiwezi. Tiwi anaambia nani Dero mazee. Sasa hata mtu wako cheki, in fact tunafaa kuwa tunaongea story ya biashara hapa. Na nikiangalia mawaida wako wameparara jo. Ama waida wewe kwani mnanunua ganguo kwa watu wa mjengo? Mumeparara. Cheki, wewe chukua t-shirt 2 hapa upatie huyu kipara. Chukua hata longi 2 upatie huyu rasta hapa. Watu wakae fiti bana. Mnamchungaje mdosi bosi amepiga luku na nyinyi mnakaa vile mnataka. Nini pesa kidogo lipa huyu hii pesa ya t-shirt. Yaani tuishi tu vizuri in harmony. Mko na ganji saidieni kijana nangangana hapa. Kidogo Dero anaangalia Tiwi. Wacheni niwakumbushe it is 14 years later. So sasa Tiwi si ule msichana mdogo. Tiwi ni demplani wa 24 years. Ameiva. Dero anamwangalia hivi anashindwa mazee. Dem anafanya nini na hustler? Una do what? Hata akamwita nani? Anjo nimesikia kitu fani sana ati ugadhe hapa na hiki kibanda yake anakulipia shule ya journalism. Yaani wewe unataka kupeleka hizi hips kwa newsroom. Uko unatumwa maandamano unapigwa tear gas huko. Na yule rembo yote. Mazee, women mnatakaga nini? Mimi nikikwambia saa hii biashara ya security nafanya hapa hii na kuaga side hustle. Mimi hustle yangu main waga na manage wasichana. Niko na tu kikosi ya wasichana, kazi yao ni kupapasa wanaume, wanakanjwa, then mimi nachukua ka percentage kadogo tu juu ya kuwaletea biz.
Nikakwambia saa hii ule msichana wangu mwenye analipagwa pesa kidogo anaokotaga 600k per month. Utaendelea na hiyo journalism hii ghasia inakulipia? Mbona unapaka kuku Cutex? Si wachane na hiyo upuzi bana, ukuje bana. Tulia na mimi wiki 2 uone maisha ikikubadilikia. Okota pesa yako. Wewe nakwambia tu ile kuanza tu. Unajua ile tu starting, ile kuanza tu. Uweze kosa 300 kila mwezi. Utakuwaje? Utachukua 300 hapa ama utaendelea hapa kudanganyana na hiki kimutu? Braya hapa kando akamwambia 300 paka avocado uteleza nadi kwa shetani mburukenge wewe. Utatutishia hapa? Ala, kwani hatujaiona ganji? Bronjes kwani hatujaiona ganji? Hebu mwambie Abel ni how much? Mwambie Abel ni how much? Anafikiria nini? Wewe huwezi tutishia wewe. Huwezi tutishia. Ala, kwani 300 ni nini? Wewe toka hapa bana. Na walai haki ya Mungu nimekwambia hivyo. Friday kama wewe ni ndume tupatane hapa. Kujie hiyo sawa. Ndio ujue hapa una deal na kina nani. Dero akaona huyu kijana hapa itakuwa mbaya, nitamuumiza. Akaambia Tiwi, cheki, si nimeshakwambia we kazi kwako. Nani? Mikey. Hii dogi yako umeshindwa kuitema ina mambo. Wewe nishakwambia tushamalizana. Okay? Sawa. Friday watu wangu wanakam. Kaujiski ni sawa. Wewe kila itakuwa penia, usiblame mtu. Na Dero na mabouncer wake wakatana wakaishia. Brayo wako hapa kando amechoka. Anashindwa mazee Mikey. Nini? Ungenipatia dakika 2 na ufala. Dakika, yani ningekupanguzia mtu wewe. Yani mungekuwa mnampelekaga museum, unamuonaga tu yani kila weekend. Yani mjikumbusha vile mtu anaweza fanywa mbaya hii town. Mungenipatia tu 2 minutes na umse. Wataina mambo. Tuonane hapa hiyo Friday ataona. So kidogo TV amekaa amehag mtu wake hapo. Kumbe sasa ni mtu wake. Haya, hii 14 years. Si waliamua kama mbaya kaende sana. So nikahaga hapo kidogo mamunju zinatembea hapo. Brian ni kipofu lakini anasikia masauti ya Zimbabwe. Awe kwendeni huko, tafuteni room bana. Bana tuko kwa soko bana. Mbona mko hivyo? Tumetoka kutishiwa hapa sasa hii alafu nyinyi mnafikiria tu kumumunyana hapana. Kueni na decorum guys. Kwani iko nini? Get a room. So wakaambia naina mambo unaenda wapi? Niko na shughuli kidogo tu naingia hapo. Sawa Tiwi wewe piga shughuli zako. Wacha si tuendelee hapa na kuuza tunguo. Okay, sawa. Si tutaona na jioni. Magizani. Kabisa. Unakamkejani? Kabisa. Sawa. Tiwi akajiondoa. Bas, na vijana wakaendelea hapo kuuza nguo zao. One evening Mikey ako kejani. By the way, sahi kamambo kako sika baya. Kona mpaka kakeja. Ametulia hapo mazee na msupa wake Tiwi wako kwa bed pale wametulia. All of a sudden Tiwi anasikia ngoja. Kuna kasha pain kana nitandika jo mtu yangu. Inaweza kuwa ni nini hiyo? Mikey anaamka anashindwa rada. Nasikia ka uchungu fulani hapa. Na nikanoma. Hiyo lazima tuangalie. Okay, sawa. Wanatoka. Teke mpaka wapi? Hospitali. Anaenda napigwa matest wana kama unapata kidney noma. In fact dokia anawaambia kidney ni hatari design, tuna need transplant. Uko na kaa 1 year hivi ya kupiga zile ma dialysis nini but ile tu poa ni after hiyo 1 year tutafute kidney nyingine uwekewe na maisha iendelee. So kama ni mtu uko na insurance ya serikali watakulipia kitu kama 9,500 kila wiki. Tunapiga nini? Dialysis because you need it. Bila hiyo dialysis tunakimbiza mwili. Insurance uko nayo? Ulimpatia? Hana. Kaambia sasa bila hiyo unajua ni noma, itabidi ukue unaenda unalipa out of pocket na unaweza lipa hata 10,000, wengine 15, hata 20. Dialysis si pesa kidogo. So unasemaje? Utaenda mtaa ufikirie vile kukacheza ndio tujue vile tunaendelea. Sasa sawa. So wakatoka hapo na horrible news ya kwamba msichana mazee kidney imeleta ngori na kama haitafanyiwa shughuli inafaa ifanyiwe mambo itakuwa mbaya. Pressure ilioje. But haidhuru Mikey sababu ni ndume akaambia mdemo wake ni aje Tiwi. Wewe mazewe ni ride or die. Yaani tumetoka na wewe mbali na siwezi kubali mambo ikuende vibaya juu ya hii kitu. Tutapambana na wewe hadi mwisho. Tiwi akamwambia mazee na shuku hii kitu ni hereditary sababu kuna aunti yangu pia ameipata. Walai anaendeleaje? Mazee alienda last month hapana. Haiwezi. Hii kitu tutapambana nayo mpaka mwisho. Wewe usijali, wacha nikule tu thinking hapa na pale. Pia ukiwa na ideas tutashare tuone vile itakuwa.
tukacheze. Sasa pap, na wakaendelea kila mtu na biashara yake nini, but eventually TV akakama akaambia Mikey, pale mtaa kuna mambo ya inheritance inaendelea na kuna vile naweza chuniwa kitu fiti pale. Wakinichunia kitu poa, unaona naweza uza hapo, alafu hiyo ganji tupige nayo shughuli ya dialysis. Mike akamwambia kabisa, nilikwambiaje? Mimi nakwambia hii kitu lazima tutaiwahi. So unadaiaje? Akamwambia mimi utanipatia tu time kidogo niingie pale mtaa to deal na hii kitu ya inheritance, then mambo ikiwa sawa nitarudi. Sawa. Na TV akajiondoa. Ilikuwa inafaa kwa tu kitu ya kasku 3, 4, 5. After 5 days jo, mazee Mike anashindwa, kitu imekawia sana jo, rada. Wacha nivutie mrembo wangu nisikie fomu huko iko namna gani. Sasa hiyo akiongea hivyo, akona nani? Akona brother yake blind Brayo hapo kwa keja. Wametulia tu hapo kwa keja. In fact hata wanaulizana jo, na TV ametulia jo, umesikia mambo yake? Brother yake ananyamaza tu, Brian hataki kusema much. Okay, wacha mimi nimvutie basi nisikie fomu iko aje. Amekawia sana. Alikuwa nafaa kuwa amerudi by leo, nashindwa rada ni gani? Haichukuliwi jo. Udem kwani anaweza kuwa kwa wapi jo? Kidogo mazee brother yake blind akon easy hapa kando jo. Brian jo anashindwa you know what, wacha tuniseme itoke. Akamwambia Bronjes, sijui nikwambia aje jo, mambo haiko sawa aje. Umefanya nini Brayo? Jua unachomanga kila umedu, si mimi unajua bana, rumors zimenifikia mazee. Mresh wako hakuenda Ocha. Alikuwa amesema anaenda Nakuru, hakuenda. 5 days amekuwa hapa tu. Wapi? Amekuwa kwa keja ya Dero gangster mwenye anatua. Amekuwa hapo siku 5 mtu yangu. Hizi ni vitu nasikia mazee. Nikikwambia niliona, si unaona ndakuwa nimekudanganya. Lakini kusikia naye nimesikia. Hiyo tu ndio report niko nayo. Sasa whatever you do with that information, unaona it's up to you. Kwa tu nataka ujue. Mara hiyo Brayo nje ya mlango teke ngori. Anaulizwa, unaenda wapi bana? We wacha. Teke ameenda. Anaenda wapi? Anaenda kwa Dero. Huyo teke ngori ameenda, amefika. Ampiga mlango pale hata angoti ifunguliwe. Shamwagika ndani. Mazee anaingia jo, anapata Derek. Ametulia pale gangster na maside band zake. Ameweka demi yake hapa kando mazee. TV ndio huyo ameshikiliwa. Mazee Mike anashindwa jo. TV rada. Si tulikuwa aje? TV anamwambia manze, wacha tu nikwambie ukweli jo Mike, umekapitia. Unachunga brother yako Brayo mwenye haoni. Mama yako ndio huyo anakutegemea. Yaani biashara yako ndio inafaa ifanye hizi vitu zote na bado nishughulikie mimi? Hapana. Hata mimi ni mtu aina gani na kuacha unakufa na ngori hivyo? Mimi nimeona tu acha nitafute plan B jo. Dero kwa hapo sasa, you guys have done too much talking. Nani oya? Si ndio hivyo? Kuna kitu kingine ulikuwa unadai, si unaweza funga mlango ukienda? Nani aambia hapana jo. Cheki. Nani TV come. Najua hii story ya OC nini ndio na cheki. Si nimekuambia tutasoti kitu. Come. Wachana na umse. Derek anamwambia nase nikauchalia skiki leo. Ama yuko sure ni nini inaendelea hapa? Si tumuonyeshe ni nini inaendelea hapa. Mbele yangu guys. Mazee kidogo tu masauti tu. Hapana. Jamaa mazee akamwa haiwezi jo. Demi yangu hawezi enda nikiwa hapa jo. Akakunja bonge la fist. Akaileta nyuma vizuri. Sasa anataka kuirelease vipo. Yani ikuje vizuri. Derek akaingia kwa kinena hapa akatoa chuma. Ala. Mazee sama nani yani mazee imebidi jo kijana amestopiwa in his tracks. Sababu kijana ameingia kwa kinena akatoa nini? Akatoa bunduki. Akamwambia jo, Mike unajaribu nini kwangu mazee? Mike akamwambia manze, huwezi nifanya hivyo. Na kama we ni ndume, weka bunduki chini, tupigane kama wanaume. Dakika 2, wale watu wajasho wale maweida. Wakamchangamkia hapo 30 seconds kwanza, unaongeleshaje bosi? Na tuko area, wakamkamua hapo dakika 2. Yani ile haraka tu ya kumkumbusha hapo uko kwa wenyewe. Then nani akasema hapana, wachane naye. Sawa. Wale mawaida wakachana na kijana. Jamaa aka insist, kama we ni ndume, weka bunduki chini, tupambane.
Si unaona mazee, kijana wako ndio ameinsist. Haya. Kaweka bunduki chini. Alikuwa tayari amepiga ka vest kake, so I need kukunja kitu. Ako sawa. Wakaingia position pale. Kijana wetu Mike akarusha ngumi moja safi. Ikahata. Hiyo ndio ngumi peke yake aliweza kurusha. Manake alitengenezwa. Alichangamkiwa. Huyu Derek ni kama mkienda kulala anaingiaga tizi usiku. Alimunyorosha. Yani ushawahi chapwa mpaka yani unahema, unapatiwa 2 minutes kwanza upumue. Alafu second half. Zile ngumi za ule Mganda. Mulisikia ile story ya ule Mganda alikuwa anasema I give him one uppercut. Then when he was in the air I gave him a straight punch. Hizo ndio vitu dero. Alikuwa anafanyia kijana wetu Mike, alimutengeneza. Nakwambia alitandikwa teke moja akatoka kwa living room mpaka huko nje kwa nyasi huko. Amefura kila mahali. Mawaida wakaenda wakamtoa kwa compound akatupa huko nje na Derek akafunga mlango wake vizuri na akarudi kwa msupa. Ni kama hajatoka kudeconstruct mtu 15 seconds ago. Hey. Mike alikipata. Any other human being of the male species angejiita meeting aseme wasichana ni wengi hii town, sitakufa sababu ya mtu, wacha niende nikatafute mwingine. Not Mike. Mike alikaa chini akajiambia, hii ugonjwa ndio inafanya ni tokwe na mdem. Naenda med school, nitasoma hii kitu ya medicine, na kama medicine itakataa nitafanya clinical nothing anything ya hospitali. Nikitoka hapa mimi ndio nitatibu huyu msichana because she belongs to me. Take it from me. Ninaenda kufanya shule tena. Yeah. It is not over until it is over. Wakurugenzi. Is it over? Is it still not over? We will find out in the next episode. Au sio? Imekuwa true sana wadau, tukutane hapa kwa the second chapter ya Jonte. Adios muchachos. Peace. Mimi naye nikichapwa hivyo juu ya dem, naenda kukua kasisi immediately. Mimi ni Ash Friday na wapaka tu jivu. Wewe na wewe tukutane kando. Kama ni vita cha tupigane. Unapigwa hivi unainuka juu, unapigwa hii unaenda. Msiseme tena ati tusikizane. Jonte, hebu jitokeze. Simama, mwanzo wa mwisho umekaribia. Simama, mwanzo wa mwisho umekaribia. Wacha niseme, wacha nieleze.